Salam Abu Bakar, salam Joshua Boy. Richard Jordan, I'm a cash up on Indy Chilunda. Anafanya vizuri kweli kweli. John Richard akamegea pande tamu kweli kweli kutoka katika left foot, mguu wa kushoto uliojaa wenye nguvu kweli kweli. Shabani ni Chilunda alitandika mkwaja mbao goalkeeper Beno David Kakolanya anatoka nje ya penalty area, anaweka kule kule ulikotoka Hassan Lunge Dri. Anaibembeleza bado Ilunga tazulaza wasu. Sharaf Alpin Ayatura Imani Subu anakwambia ongezeni volume, ongezeni sauti wa Simba. Kwa mara ya kwanza toka sajiliwa na Simba kutoka Al Hilal ya Sudan, Alpin Ayatura Imani Subu nyote boki mtazama ufundu umekaa. Tazama hii, Hassan Lunga litandika mkwaju wa moto kwa likweli. Raza Kabalola kaupangua, Chibuba kakandamiza kichwa kimoja chana uzito wa tani moja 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 wa scoreboard. Haoni watu mko wapi. Anatoka nje ya penalty area, anaweka kule kule ulikotoka Hassan Lunga Dri. Anaibembeleza bado Ilunga tazulaza wasu. Sharaf Alpin Ayatura Imani Subu anakwambia ongezeni volume, ongezeni sauti wa Simba. Kwa mara ya kwanza toka sajiliwa na Simba kutoka Al Hilal ya Sudan, Alpin Ayatura Imani Subu nyote boki mtazama ufundu umekaa. Tazama hii, Hassan Lunga litandika mkwaju wa moto kwa likweli. Raza Kabalola kaupangua, Chibuba kakandamiza kichwa kimoja chana uzito wa tani moja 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 wa scoreboard. Haoni watu mko wapi. Oscar Masai leo anapambana Chama Kratus watatu kwa watatu. Chama anajaribu kufuka, Chama mtawala wa dimba nyota ametumia ule msemo wa Kiswahili kwamba ukicheka na nyani utavuna mabua, lakini ukicheka na Simba maswali umewanyika, kifo kinakusogelea. Akamkamua Oscar Masai, amewachambua wote, golikipa na mlinzi yule. Hakuna aliyeona mpira ukipita pale pale walipo. Ni triple C Mwamba alosaka akiwa ameingia sasa bila kahata. Huyu sio kashaka wala sio kashasha, jamani, huyu ni fasi za kahata kompyuta. Kama anachechemea anasitua kijoti. Nyota wa kimataifa wa Kenya akicheza Harambee Stars, pacha wake Francis Kahata kompyuta anapiga bao la nne kwa guu lake la kushoto, guu la dhahabu, sijui guu la almafi ni nini hii. Raza kamedive wapi? Amedive kujitahidi kucheza.
anatoka nje ya penalty area, anaweka kule kule ulikotoka Hassan Ilunga juu, anaibembeleza bado Ilunga tazulaza Hassan. Kimtazama ufundo umekaa, tazama hii, Hassan Ilunga alitandika mkwaju wa moto kwa kweli, Razak Abalola kaupangua, Chibuba kakandamiza kichwa kimoja chenye uzito wa tani moja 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 on scoreboard.